Hello lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika maini matamu sana na haihitaji ingredients nyingi sana. Asante sana kuklik kwenye video hii. Msisahau kulike, kucomment na kushare. Pia msisahau kusubscribe, ni bure kabisa, na bonyeza kengele pembeni ili uweze kuwa notified muda wote ambao nitakuwa nikipost. Pia msisahau kunifollow on my social media platforms. Instagram, Miss Masao, TikTok, Miss Masao. Asante sana, and let's get straight into the video. Cha kwanza kabisa utachukua frying pan yako au sufuria yako, utawekea mafuta ya kutosha. Kisha utachukua maini yako ambayo tayari ulikuwa umesha yasafisha na kuyakatakata into nice cubes. Utayaweka yote hapo kama nilivyofanya mimi na kuanza kuyakaanga paka pale maji yatakapoisha. Baada kama dakika 4-5, sasa maini yako yatakuwa yashaanza kuiva upande mmoja, utayageuza kama ninavyofanya mimi hapo na kuyaacha ili yaanze kuiva na upande mwingine, na pia maji yaweze kutoka yote. Kwa hiyo tutayaacha, tutageuza, then tutayaacha kwa muda kama wa dakika 5-6. Maji yakiisha kabisa yote, tutakuja kwa ajili ya kuyatoa. Kama mnavyoona hapo, maji yameshakaukea yote, kwa hiyo nitatoa nitaka kwenye bakuli langu ambao nilikuwa nimeidhikia mara ya kwanza haya maini, alafu nitayafunikia ili yasijakapoteza maji. Ukiacha wazi, maji ambayo katika maini yatatoka na maini yako yatakuwa magumu, yatakuwa yako very dry. Kwa hiyo nitatoa yote after endelea na procedure inayofuata. Kwenye frying pan yako utaongezea mafuta kidogo, kisha utaweka vitunguu vyako na kuvikoroga na kuviacha vianze kukaangika paka pale vitakapokuwa vimelegea. Vitunguu vyako vikisha lainika au vikisha wilt down, sasa utachukua pilipili hoho pamoja na carrots ambazo utakuwa umezikata into cubes ndogo ndogo utaweka. Ukishaweka utazikoroga vizuri, after chukua spices zako utaweka. Hapo nimetumia bibzari nyembamba kijiko kimoja kidogo, Royco kijiko kimoja kidogo, paprika kijiko kimoja kidogo pamoja na beef masala, na venye nitavikorogea huko vizuri kabisa ili viweze kuchanganyika. Mahitaji yote nitaweka katika description box below, naomba uangalie hapo chini ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa maini yako. Baada ya hapo tutaweka nyanya yetu. Hii nyanya na video uko chini ambayo nimeonyesha ni namna gani unaweza kaanda nyanya yako kika kwenye friji kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo nitaweka nyanya yangu kama mnavyoona hapo, kisha nitaikorogea vizuri kabisa. Baada ya hapo nitaweka kitunguu swaumu kama mnavyoona hapo, alafu nitakoroga vizuri kabisa ili iweze kuchanganyika pamoja na nyanya. Nitaipa muda wa dakika 2 ili iweze kuivia vizuri, alafu tutarudi kwa ajili ya step inayofuata. Baada ya hapo sasa tutachukua ile maini yetu tulikuwa tumeweka pembeni, tutayarudisha katika frying pan yetu, alafu tutakoroga vizuri, kisha tutakuja tutaweka maji kiasi ili tuweze kupata urojo na pia haya maini yaendelee kuiva vizuri kwa ndani. Baada ya kumaliza kuweka maji, tutachukua mama sita yetu, tutaweka kijiko kimoja kidogo cha mama sita, alafu tutakorogea mama sita oyster sauce. Kwa hiyo kama hauijui, unaweza ukaenda supermarket ukaulizia oyster sauce ya mama sita, utaonyeshwa. Utaweka oyster sauce yako, utaikorogea vizuri kama hapo nilivyofanya mimi hapo, kisha utaongezea chumvi kidogo. Sasa ndio unaweza ukaonja, kama mna chumvi utaongezea chumvi yako ya kutosha hapo. Ukishaongezea chumvi yako ya kutosha, sasa utafunikia haya maini yako na moto utaweka low mdogo kabisa ili ianze kuiva taratibu taratibu. Na mimi hapo niliweka dania kwa ajili ya garnish. Kama hauna dania unaweza ukaacha, sio lazima. Baada ya dakika kama 10 sasa, jamani, maini yako yanakuwa yapo tayari. Kama mnavyoona hapo, mimi nikaongezea tena dania nyingine kwa ajili ya appearance. Kama mnavyojua, tunaanza kula kwa macho kabla hatujaweka mdomoni. Maini haya yalikuwa ni matamu sana, sisi tulikula pamoja na wali na maharage, it was the best. Kwanza recipe hii haitaji vitu vingi wala haitaji viungo vingi, na pia hii recipe haichukui muda mrefu katika kupika maini yako. Asanteni kuangalia video hii. See you next time, lovies. Bye bye.